Meja. Uncle. Banya. Niko na banya kwangu. Uncle. Yani Meja umekuwa a pesticide. Uncle. Unaona sasa vile unakaa umevaa tent kwa sababu uko na hii mwili. Nasi uongee mbaya kama unanisaidia unisaidie. Monday, Tuesday, Wednesday, unaona? Baby, I love you. I guess you. I need to undertake. Huh? I undertake this food. I love to throw it. Nilikuwa mtu mdogo. Nilikuwa rapper. Nilikuwa na rap. Nilikuwa na rap. Yani ile kupiga ile mistari.